mchangamfu wa moyo wao. Umependeza sana. Hongera sana. Huyu ndiye aliyefanya tuweze kupata mtoko huu. Siku hizi mitoko imekuwa dili, lakini Felista amefanya tuweze kupata mtoko huu. Hebu mpigieni makofi mengi na mengi. Wow, kuanzia Jumamosi ya tarehe 24. Binti huyu atakwenda kuwa mke halali wa Bwana Brazil. Anahamia kule Unyakyusani moja kwa moja. Pigieni tena makofi mengi na mengi. Umependeza sana Mrs. Brazil to me. Naomba mpunga mkono, wasalimie wa mama, salimia mama. Makofi mengi na vigelegele kwake. Kuna mtu changu amekuja hapa ndani, hajanyoka kucheza, hajapiga vigelegele, hajasogea hapa mbele. Naomba niwatangazie wale wote ambao mlimsindikiza Felista hapa mbele, amini usiamini, leo imesamehewa dhambi zenu zote. Jipigieni.